this Kamehameha FM, a presenter who I actually know hails from my constituency and is illiterate. Because he's a class 8 dropout who has no understanding of anything finance. And the presenter was misinforming the country and listeners on Kameme FM that this country has borrowed to the tune of 4.5 trillion in. Na mtazamaji, kama vile umeweza kusikia, huyo ni kiongozi wa walio wengi bungeni, Kimani Ichungwa, akizungumza hapo jana, ambapo alikuwa amependekeza mswada bungeni akitaka radio station ya Kameme FM iweze kufungwa mara moja, kwa sababu imekuwa ikiwapotosha wa Kenya na pia imekuwa ikichapisha habari ambazo zinaenda kinyume na serikali ya Kenya Kwanza. Na siku ya leo Mudhe Kengei, ambaye ni moja wa wale presenters pale Kameme FM, amevunja kimya na kusema ya kwamba Kimani Ichungwa anachukia radio station ya Kameme FM kwa sababu imekuwa ikisema ukweli kuhusiana na serikali ya William Samoei Ruto, na ndio manake Kimani Ichungwa anataka ifungwe ndiposa siri za serikali ziwache kufichuliwa. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.